So the parents need to take up their role as a parent when they come home, wawapatie mawaidha, wawaongeleshe, wachukue nafasi yao halisi ya uzazi. Kwa sababu mara nyingi, tumeona hata wakati walikaa nyumbani muda huo wote wa COVID, wazazi walikuwa wanaonekana kuchoka. But then it's a collective responsibility. So when they come back home, we urge all parents to have time with their children. We know that those parents who, I would say, absentee parents, let parents have time with the children, talk to them, advise them. Because at the end of the day, when they ban schools, when they ban, you know, dormitories, for example, at the end of the day, it's the parent who suffers because they have to pay for them eventually. So parents and students need to realize that whatever is happening will impact negatively both to the students and the parents too. Naona viongozi hasa mna wanasiasa wana kila mmoja anatafuta kura. Tumeona vile wanazunguka kila mahali. Ombi langu na wito wangu ni kwamba wakaweze kuhimiza amani. There need to be political tolerance. Kwamba hatuwezi kufanana kimawazo. So when we tolerate each other, by so doing we'll be promoting peace. We need to encourage peace, promote peace in whatever they do, in their speeches. We've had cases where we've had allegations of politicians inciting their groups, and particularly youth. We just hope that those are vague allegations and pray that the Lord will help them. Every one of us, including the church, including politicians and everybody, that in whatever we are doing, focusing on 2022 elections, we need to encourage peace, call for peace. Na lazima pia tukubali ya kwamba lazima serikali irikave ile timetable ya kuanzia Januari paka November. Na pia sisi kama wazazi pia tuko na jukumu la kuelekeza watoto wetu vizuri. Kwa sababu mtoto haezi choma shule kama ni mtoto ambaye anaelekezwa vizuri na wazazi. Na pia tukubali ya kwamba challenges ziko, social challenges, kuna economical challenges ambazo na face watoto. Sisi kama jamii, sisi kama wazazi, sisi kama kanisa, tuendelee kuombea watoto na tuendelee kuwa guide and counsel vizuri. Kuisero constituency, tunashukuru Mungu kwa sababu tuko na watoto 800 ambao tunawasaidia kwa scholarship yetu ya Kuisero NGCDF. Kuna wale wako hapa Muila Boys High School, kuna wale wako Malindi Girls, kuna wale wako Kuisero Girls, Eshibinga Secondary School, na kuna wengine karibu 60 wako katika different national schools across the country. Sasa watoto tunawasaidia bure, tunawalipia karo, ni watoto ambao kwa njia moja ama ile nyingine wako disadvantaged economically, so tumeamua kama ofisi tunawasaidia. Juzi tumepeana bursaries karibu milioni 18 kwa shule zetu zote za local schools. Shule hii imepata karibu shilingi milioni moja, almost a million. Milioni moja 57 kusaidia hawa watoto wa wetu wasoma wa form 3 na form 4. Hatujaguza watoto wa form 2. Tukipata pesa zingine kufika pale Januari, tutalipia watoto wa form 2. Watoto wa third years na fourth years wale kwa universities, wote tumewapea pesa. Katika mambo ya political intolerance, yes, tumeona wanasiasa wameanza kujipanga. Hatuwezi kataa kwamba ni msimu wa siasa, lakini tukubali ya kwamba kila mtu awe nafasi auze sera zake. Vile visa tumeona ya kwamba watu wanapigwa mawe, watu wanapigwa kelele kwa mikutano ya siasa. Mimi kama mjumbe wa bunge hili na mimi kama mwana amani, kwa sababu chama changu ni Amani National Congress, tunasema ni vitu vya aibu, vitu ambazo zimepitwa na wakati. Kila mwanasiasa apewe nafasi yake auze sera zake kwa wananchi.